Wengi wenu katika mitandao ya kijamii mmekuwa mnaniuliza maswali kuhusu RAM, kuhusu CPU, kuhusu mambo tofauti ya kiteknolojia, mambo ambayo yanahusu kampyuta. Wengi wenu mmekuwa mnasema, mnalalamika ya kwamba kampyuta hii nimeinunua juzi lakini imeanza kulagi, inapoteza, inakuwa moto zaidi. Bila shaka taarifa ambazo nakuletea siku ya leo zinaweza kusaidia kwa njia yoyote ile, njia salama, njia ambazo unaweza kujaribu ili kuweza kupunguza ile kulag, ile kuhang katika kampyuta yako. Suluhisho kamili katika shida hii ni wewe mtazamaji kuweza ku-upgrade system yako kwa katika teknolojia ambayo ni ya kisasa zaidi. Wakati ambapo ulimwengu unaingia katika mambo ya DDR5, wewe pia kuwa katika DDR5, usiwe katika DDR2 ama DDR3 na ulimwengu katika DDR5. Wakati ambapo CPUs zinakuwa za 12th generation, 11th generation, wewe usiwe umebaki katika 4th generation, kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo linaweza kuwa linakutatiza. Kwa sababu software nyingi ambazo zinatengenezwa siku hizi ni software ambazo zimetengenezwa ili kuweza kujistiri katika mfumo wa teknolojia za kisasa. Sasa unaweza jiuliza kwamba inakuwaje ya kwamba na install software fulani, naweka software fulani katika kompyuta na inaweza kulag, na niko na RAM ya kutosha, niko na kila kitu cha kutosha. Bila shaka kwa wale ambao mko na low spec machine ama mtambo wa low spec ama mtambo wa kichini zaidi, mtambo wa bei rahisi leo niko na njia fulani ambayo nimeweza kujifunza hivi majuzi, na ambayo ukiweza kujaribu inaweza kuleta matokeo bora. Na njia hii ni salama zaidi kwa wale ambao mnasema naweza nikafanya aje hivyo alafu mtambo wangu haribike. La hasha, njia hii ni salama zaidi. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka kukupa sekunde 2 uweze kubofya subscribe na upige kengele ili uweze kupata taarifa za kiteknolojia pindi tu zinapochipuka. Kwanza kabisa unahitajika kudownload program inayojiita Mem Reduct. Link yake nimeweza kuiweka katika description ya video hii. Ukishamaliza kudownload, hakikisha unainstall programu hii katika kompyuta yako. Kisha fungua programu hiyo na ubonyeze eneo la clean memory. Bonyeza yes katika prompt itakayojitokeza ili kusafisha RAM. Na njia hii wakati ambapo unacheza michezo ya video haitakuongezea FPS baba. Hii ni njia tu ya kusaidia ili kuweza kuziondoa zile programu ambazo ziko katika background, zile services ambazo huzitumii na zipo katika background ambazo zinakula RAM yako. Kwa habari zaidi, bonyeza link iliyo kwenye description, kisha usisahau kusubscribe ili uweze kupokea habari kemkem za kiteknolojia zinazopitia katika channel hii.